kupata uzinduzi wa mageuzi katika jamii zetu, tegemeo lake kubwa ni moyo wa umma. Umma hauwezi kubadilika kama moyo haufanyi kazi. Na moyo ni nani? Shabab, vijana, nyinyi ndio moyo wa umma. Fikra tulizonazo sisi vijana, ambapo mara nyingi ni katika mambo na mawazo tunayopokea kupitia malezi na wazazi na wazee wakachangia, ni fikra za makosa. Fikra za kujiona kwamba eti kijana jukumu lake libado katika hii jamii, wakati wake ubado, na ukitaka kufanya jambo ambiwa wewe bado, you are still young, wanakwambia bado mdogo, haya mambo yatakuja, si wakati wako. Fikra kama hizi ndio fikra ambazo zimemtenga kijana katika harakati za umma wetu, na ukawa umma leo unatembea bila ya moyo. Husein, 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 Husein.